Master. Wengi mlijuliza lonteka ni maskari mkantafuta vitu vyote sentwa disitaki shari wakasema wajui nilipo mama lienda di mochwari da. Ya Kaisari mwache Kaisari machozi yenu atalipwa mina funga na kusali. Imba Roma imba, imba Roma imba, imba Roma imba. Mungu wa Paulo, ndo Mungu wa Daudi, na ndo Mungu wa Joni mnemuita Yohana wa Yahudi. Mwanangu alimuliza, mama baba lini atarudi, na mke wangu aliwaliza kwa shukuru sina budi. Fahamu ya kuwa, misho tu rapa mini baba wa familia, na watoto umetaji na wapa kaisemavyo Biblia. Kipi bora, nife mseme nilikufa kiarakati, siogopi kufa ila na wachaji wanaobaki. Yeah. Nani katienu mwanangu atampa malezi, wapi atapata mahitaji, wapi atapata mapenzi, mama naye, wapi atapata mahitaji na malezi. Na ripoti ya upelelezi, vipi akiteka mtekaji. Je, kaburi langu mtali palili ya majani, nimeumwa mjakuja niona, mnangoja mje msibani. Nilipo kwepo sikuwa najua, hisa nne, hisa nane, nilichohitaji ntoke mzima na ndugu zangu tuonane. Nimechapa kwa miji ledi, nimevunjwa bila huruma, asante mlopaza sauti, nimeiona nguvu ya uma. Siku tatu nimefungwa macho, mikono imefungwa nyuma. Hoja kwenye uchumu wa viwanda na nasi linauza msoga tikiti linauza shamba lonteka wakuja na noa ni uvumi na visanga ila kutekana tekana huni uhuni wa kishamba weka bunduki chini situbishane kwa hoja mana sote lengo letu kujenga Tanzania moja miskona nyota kwa shoulder ila najua weni soja likuja mwenyewe ama ulipewa order. Aminini siku wazigandi weni anga mini simba kuwa mpinzani sio dhambi. Ipo siku mtawala atakuwa mpinzani simba kichukua kombe sijui atapona nani. Na kuna mbunge alisema iti nimemtukana mkuu utakumiwa na mkono wa Mungu na ushtakia aliye juu kwanza lini na kwa nini mimi nimtukane mjomba umepewa gari ya wagonjwa mitanga na ngejea bomba. Mimbarikiwa na nikifa kume kwa baba ntaketi na mtu wa watu that's why nilisimama bunge la bajeti kunijadili mtanzania kuwa makini pia makini kia na yatungia mapini pia. Nilitabiri utaitwa rais kipindi unaitwa waziri japo maisha sio rahisi la pongezi unastahili. Na walio sadiki Roma taonekana kaba Jumapili God bless imetimia injili niliyoitabiri. Na kwenda Zimbabwe Zimbabwe.